Amen. Nyamwalo, bon appétit. Bon appétit to you. Inaonekana nimekuja wakati mzuri, wakati wa kukura. Kabisa. Unajua nimetembea huko, huko ije, nimekuja niko na njaa. Hata sisi tuko na njaa, ndio maana tunakula. Na si ninaona yaka, uninawise mikono. Juya? Si ndio nikure. Ndio ukule? Ukule bila appointment. Na ima isangumu ya sahi. Minyagodo, uko na namba yetu ya simu, uko na WhatsApp, uko mpaka na email. Si ungetuambia unakuja ndio tuongeze maji ya ugali. Yawe. Ama alikupigia? Wewe mimi akunipigia, wale kupigia. Hakunipigia. Unachoma mamanyakoje andia atanganye. Kwa sababu hata wewe fulani unaona aka ugali ni kama kishwali. Hii ni kama ugali ya mtu mmoja. Ungesema mapema tungeongeza maji ya ugali na ungepata chakula yako iko tayari. Lakini mnaweza kuwa mmegeuka mmekuwa watu wabaya hivi. Mimi nimeishi na nyinyi hata nyumba hamkuwa mmlipi chakula ninawapatia. No moje ke huo. Yaani mama nyakozie wewe utashindanga umeimba hii wimbo ya niliwasaidia niliwasaidia. Hii kwani imekuwa wimbo. Anashindanga akisema miaka naenda maka ruti so utoe remix. Nyamwalo utaniua. Omena itaninyonga. Umesema napenda ma review. Kwani siku hizi magari yasisimamangi huko Kikopei? Mimi hata nasangaa kwani magari silibadilisha route. Si nasimama unakula kitu ndio safari inaendelea. Mimi hata nasindwa kwani magari za kutoka Nairobi silibadilisha route. Eh, unaezaje kutoka hiyo safari yote na njaa mpaka hapa? Alafu ukifent utaambia nini watu? Wewe anatuingiza. Hata wewe karibu sana. Nyamwalo. Ai. Nimekubaliana na mkono wako. Mkono tu. Mkiongezea mahali yangu. Ikue kwa sababu ya chakula. Ah, lazima. Moya sema. Na uliza. Unaweza kuwa na wifi mnisaidie na password niongee na Nyaguthi.